Karibu mtazamaji katika electronics na umeme. Jambo la msingi pia, kama uja subscribe katika channel hii, unaweza ukasubscribe. Kwa leo ni kuandaka tujifunze kuhusu open circuits, ambapo tutenda kuangalia maana ya open circuits. Tutenda kuangalia kuhusu causes za open circuits katika electronics device au katika PCB zinatokeaje. Pia tutaangalia namna ambavyo za kuzitesti na namna gani ambavyo unaweza kusolve kuhusu issue ya short circuit kama imetokea katika PCB au katika mazingira ya electronics, electrical components na electronics pia. Kwa tutakuwa na, kwa hiyo tukianza na hii session ya kwanza, maana yake ukiongelea open circuit ni pale ambapo closed pass ya umeme imefanyaje, imeingiliwa aidha itseme wameivunja au wameibreak. Muone ni sasa na kusema kwa umezima lezi ya taa au ume ni, kuna mazingira ambayo tunaenda kuongelea ambayo yanatokea bila kuplan, lakini unakuta tu kifaa kimefanya kimefail katika operations kwa sababu ya nini, ya open circuits. Kwa hiyo tunajua kwa maana yake umeme utakuwa uwezi kuflow katika open circuit kwa sababu tumefanya umebreak, umeona load haiwezi kupata umeme. Kwa hiyo tukija kwenye causes ya kwanza ni kama hiyo, kuisumbua circuit au ume. Maana yake unaweza kawa kwenye kuamua wewe mwenyewe umeamua, au katika bahati mbaya maana yake umezima. Lakini kuna causes ya pili ambapo ni break kwa conductor. Maana yake conductor inaweza pia ika break. Inaweza kabili katika mazingira aidha kusema kwa joints zile zinaweza, kama kuna joints maana inaweza kafeli au inaweza ikamelt, tuseme conductor au waya umemelt, kwa sababu umemelt katika mazingira ya kusema kuna short circuits au short circuit, maana kinasababisha umeme mkubwa sana ambao pia tutaenda kuiongelea. Kwa hiyo inaweza kusababisha melting kama inavyotokea katika fuse, au kwa sababu ya umeme umekuwa mkubwa, high voltage, high current, maana yake conductor inakuja kumelt. Maana yake conductor kimelt ni sasa imetengeneza open circuit. Pia sometimes kuna kuungua kwa vifaa au components fail, maana yake vifaa pia vinaweza vika, hii maana yake components pia zinaweza zikafeli aidha kwa kuungua au zinaweza zika open up, maana yake kama resistor zina muda mwingine zina resistivity yake inakuwa, maana yake zinakuja kubi zinakuwa zina open up, maana yake zina break the circuit, au zikiungua, maana yake zikiungua zinakuwa hazina uwezo zile resistivity na uwezo wa kupitisha ule umeme ambao ulikuwa unapita mwanzo unakuwa uwezi kupita, au zikiungua hizi waya au hizi hizi trace, hizi njia, maana yake sometimes ziki ikitokea kama short circuits au umeme mkubwa ikaunguza hizi njia trace, hizi njia line za umeme zinasababisha ni zinakuwa zina zikiungua zinasababisha kazi ule uwezo wake wa kupitisha umeme unakuwa unafanya unakuona unakufa, maana yake inasababisha nini, inasababisha open circuits kwa sababu zimeshaungua. Pia kitu kingine ndio tumesema short circuit ikitokea, maana yake inaweza kusababisha fuse kiungua inakuwa imesababisha nini, open circuit katika kifaa cha umeme au components. Maana yake kuna components nyingine zinakuwa zinatumia fuse kwa ndani, kama hii, maana yake hapa inahitaji fuse, umeona. Kwa hiyo ikitokea umeme umezidi au short circuit over current, maana yake inaungua zeni inasababisha open circuits katika electronics device. Pia kuna components zile ambazo hazijachomelewa vizuri au hazijashika vizuri, maana yake zinakuwa kama zina shake, unaona, kama hizi zinasababisha nini, open circuits katika PCB au katika vifaa chochote cha umeme, umeona. Kwa hiyo zinabidi ziwe zikazwe vizuri kwa ajili ya kusababisha umeme uflow vizuri, umeona. Kwa hiyo hizo zinaweza kama causes za open circuits. Tukija kuangalia hichi kipengele cha mwisho katika kutest na katika kusolve hii problems ya open circuit, tuseme katika PCB, maana kitu cha kwanza ni
unaweza ukagundua open circuits kwa kutumia njia kama ya kwanza ya kuchunguza PCB yako, manake kwa kutumia macho tu unaweza kaona sehemu ambapo components ambayo imefeli, au unaweza kaona zile njia za umeme, hizi trace ambazo zimeungua au zimebreak, sometimes zinaweza kaa zimechubuka. Umeona hizi njia unaweza kukuta ukaona kwa imechubuka, manake kama ikishachubuka connection ya huko na huko inakuwa haipo, manake ni sasa imekuwa imesha open. Umeona, na sifa ya open circuit manake current inayoflow inakuwa sasa na zero, na resistance inakuwa ni kubwa, unaweza kusema infinite resistance. Umeona, kwa hiyo unakuta kwa unaweza ukagundua open circuits kwa even kwa kuangalia tu. Umeona, njia nyingine ya kugundua ni kwa test kwa kutumia multimeter, and means unatumia continuity testing. Kama kwenye simu ambapo zile unahisi hii una mashaka nayo, maybe imeungua, kuna ule uhususi hivyo, kwenye kusubu manake kama kuna components ambayo imefeli ni kuifanya kulipress, au kama kuna hizi njia is kama zimeungua manake ni kuifanya, kuna ile namna ambavyo unachumelea components manake kuilipress, hizi ndio unaona unakuta unachuna afu zini unaraza ka conductor kembamba, afu zini unakachomelea huku na huku, manake unasababisha umeme uanze kuflow upite hapo hapo, utakuwa umepita kwenye kale ka conductor ambako umekaeka na kuelekea hivi.